بالروح بالدم نفديك يا أقصى. وأخيرا نقول للكافرين والمنافقين والمتبلين والخائنين أن العزة لله ولرسوله وللمؤمنين، ولكن المنافقين لا يعلمون. الله أكبر، تكبير تكبير تكبير، صلوا على محمد. هكون مسلم كما نقبل المسلم إلا نقضي هي يا فلسطين إن مهوسو بإذن الله أجوم بأتفيك يا توشا. Wajue kwamba kuna ndugu zetu hawana uwezo. Tulilonalo ni hili ambalo tunataka kuambia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Ndugu zangu, sina khutba ya pili. Khutba imeshotolewa na Sheikh Saleh, na kwa kweli ilikuwa ni khutba muathira na inaendana na wakati huu ambao tuko nao baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sote leo tufuatilizia akhbar katika mitandao ya kijamii, na tuona jinsi gani ndugu zetu, nikisema ndugu zetu wa akida, ndugu zetu wa dini walio Falastini, nyote muona habari hii ndugu zangu wa Islam, ni jinsi gani wanavoteswa, wanavouawa, wanavotolewa majumbani mwao, tena katika siku za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumedangana kule ndugu zangu, hawakujua vipi wamemalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuona jinsi gani wanavokanyagwa, tena katika kipindi umma na dual wamenyamaza kimya, kama kwamba wale ni watu wako kwenye ulimwengu mwingine wala sio huu. Nataka tu niwasomee hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema: mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu 'udhu tadaa lahu sa'iral jasad bis sahri wal humma. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mfano wa hawa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana kwao ni mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhu tadaa lahu saira aljasadi bisahri walhumma. Undugu wetu, ndugu zangu, hauzingatii rangi ya mtu, wala hauzingatii kabila ya mtu, wala taifa la mtu, wala madhehebu ya mtu. Undugu wetu ni undugu ambao umeshikiliwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Qala Allah azza wa jal, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Kadhia ya Falastin, maadui zetu wametaka itoke kwenye fikra za Waislam, wakasema kutoka kuwa ni kadhia ya umma wa Kiislamu wakaifanya ni kadhia ya Waarabu, kisha wakaona haiwezi kuwa ni ya Waarabu wakaifanya ni ya Falastin, kisha wakaona tuitoe pia isiwe ni ya Falastini, ibaki kuwa ni ya Hamas. Ahadha haq, hii kweli Waislamu tutakubali sisi? Haiwezekani. Ni lazima tupande fikra hizi kwa watoto wetu, kwa wake zetu, kwa jamaa zetu, kwa jamii yetu, ya kwamba kadhia ya Aqsa ni kadhia ya umma ya Waislamu, ni kadhia yetu sote. Hakuna Muislamu kama anakubali ni Muislamu ila na kadhia hii ya Falastini inamuhusu. Ikiwa twajua haram ya Maka na twajua haram ya Madina, fa thalithul haramaini ya Masjidul Aqsa. Ikiwa twasikiliza maneno ya Mtume anasema la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, ikiwa mmoja wao ni Masjidul Aqsa. Hiya thalithul haramain, na ni musisahau kwamba ndio ilikuwa qiblatan muslimin. Kabla ya watu kuelekea Makka, tulikuwa tukielekea Aqsa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha watu waelekee Makka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, baada ya kukumbusha hili, tumeshamaliza. Tunawaomba vijana wetu, sote tutataka tuwe nyuma ya kamera. Tunataka kutuma ujumbe kwa ndugu zetu, na ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa social media, na ujumbe huu utafika biidhnillahi ta'ala. Hata kama tu
tuko mbali, twataka wajue kwamba kuna ndugu zao Kenya, Mombasa, na tadhamanu maa ikhwanina fi Falastin. Kwa hiyo tuwaomba inshallah taala vijana wetu, najua umma ni mkubwa huu hapa walillahi alhamd, na sote hapa wallahi mimi najua nyoyo zetu za katika kuona ndugu zetu wanavyoteseka kule. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zangu shabab, njoni hapa tusimameni. Na kwa nini muje hapa? Ni kwa sababu huku kuna mwangaza, tunataka kamera zituchukue sisi huku tuweze kutuma ujumbe wetu kwa ndugu zetu Falastini. Na biidhnillah ujumbe utafika. Ya tosha wajue kwamba kuna ndugu zetu hawana uwezo. Tulilonalo ni hili ambalo tunataka kuambia. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين. اللهم انصر إخواننا في غزة, اللهم انصر إخواننا في فلسطين, اللهم كن لهم ولا تكن عليهم, اللهم زلزل الأرض من تحت أقدام الأعداء, اللهم إنك على ذلك قدير فلا يعجزك أمر يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد. شباب خصوصا wale ambao watakuwa wamevaa vilemba hivi ni ramzi ya Falastin, njoni tutoeni ujumbe kwa ndugu zetu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhihi risalat ikhwanuna hadha aljam' alghafir ba'da salat Eid alfitr, hadhihi tahiyya harratun إليكم أيها الإخواننا, هذه تحية حارة من إخوانكم في دولة كينيا في مومباسا, تحية إليكم, إلى إخواننا في فلسطين الأبية, إلى أبطالنا في غزة, إلى شبابنا في الرباط. نقول لكم إننا عاجزون أن نكون معكم جسديا, ولكن نشهد الله أن قلوبنا معكم وأرواحنا معكم إخواننا الأعزاء. إننا نعلم أنتم الذين دافعتم وما زلتم تدافعون عن الأقصى وحدكم. أنا أبشركم أنتم الذين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيهم هم الذين لا يضرهم من خذلهم, فأنتم وقفتم أمام الأعداء فقاتلتم وتقاتلون. ولكننا نقول لكم أيها الإخوة, إن قضيتكم قضيتنا, وإن دينكم ديننا, وإن جهادكم جهادنا, وأطفالكم أطفالنا. ونقول مع هذه الكلمة مع إخواننا المسلمين, نهتف بما تهتفون به أنتم, بالروح بالدم نفديك يا أقصى, بالروح بالدم نفديك يا أقصى, بالروح بالدم نفديك يا أقصى, بالروح بالدم نفديك يا أقصى. وأخيرا نقول للكافرين والمنافقين والمتبلين والخائنين أن العزة لله ولرسوله وللمؤمنين, ولكن المنافقين لا يعلمون. الله أكبر, تكبير تكبير تكبير, صلوا على محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيب اهلا وسهلا, كل عام بخير يا اخي, الله يتقبل ان شاء الله, جزاك الله خير. امين, جزاك الله خير. السلام عليكم. والسلام ورحمه الله. هذا قد بلغته. الله يتقبل, الله يتقبل.